njuki kuoni andu no uture wihingicite nginya muthuri waku ugakoraga muthuri gwake akiuma thomi ugwetikaga magana meri na he mundu wihandu ugutigirwo tu tu ugwo iti ona rio riwa ugwo kana karingwa hau hau biri karingwa biri na hindi ya mutumia mwene mburi mwene indo nebau Mary, on a guinea tigre, what killer? Oh, this is a piece of hard to get out. I did, I did. Benito agengwire agacoka mondo hau Benito agacoka mondo agathondeka mundu ucio na kindu na kwake mucii kiria tigire na andu mararira atigire gukirirwo tondu itinaiga atigire gukirirwo no he koleta go Benito ai akaigwa ni akija no ana Simon ucio witaga mau mau akiriritwa ngitwa coke 18 I'm telling you. Hey, for did they get to Kaposami Nagamera? Aduria, they don't get a Muduri to in a netty go goody. No more take a bush. One at two. No. At the Camejo. Pangajina Mavuta. Sitting in one at the Muduri bedroom. Either I can make it. No good, we can't hear him. Think of you, what can make them was at a six? Little enough, them was at a six. I can make it. The encyclopedia. It's not romantic at all. It's not worship. No, it's not worship. It's not captivating. Little Husia Mudu. Namaya ni mamato maga uiwete are ilu na hiki ya gedhira aro mekwaja no menyega ili mudrume aro mani na kone kutha iyo na kutha adha iyo hei atonya hadu tuwe hiliru uwa kogo ashoke anani yo jemu adha iyo hei jemu adha iyo auwe kamesh hei onera kwa tinono kukura ula dear babe babe sui naona kavit ni kavit no kani okole iyo neza kuni safe na imbuwa be yukoto iyo itani okolea utikini safe tu na kavit si iyo si kitu kwako be si mebarikiwa ona uyu be ona uyu cheza kawe ukona boy yasho kamu huko kade kase ki ukona wada muna kavit rozio Nani kuwa sipotu, natu diya mwere, odhiyana vya itiko kuu, kijetaka suiti hati, nani yejuka maguru, no menye udo, kire kureha, no kire kigire wanedudhi. Hati odoti, otiga numune ne. Santa kanga utuki nita, mintu na kamtu na moti. Sasa ulizi mambo mengi kwako. Una uwezo na jua babes. Mungu amekupa. Atuna nipenda. Okay. Nuno jovule mimi kupeleka na rieng. Na rieng. Kwa rieng. Kwa kwero rieng. Niko rieng ni. Kwa hiyo rieng, mtu amekwa kile tu rieng. Nipeleke na mutaratara. Sio njoo hata mimi. Mimi ndio nakupeanga form. Mi ukutolea form anzi. Na kutolea nga form. Sindo kila time, kila day. Leke gwele. My God. Uchi mudurume ni mudhiru. Roshio. Uwe kia. Neko hodhira giri magana matahano matada tuko kura gari. Na mekora hari rogeri ya kumutu inya giri. Nima hura na ginya ino kia modese. Agudu kilo ugu kutu inyo giri. Nima hura na meito eo. Ginya ino kia modese na kanyo kana mkure igeko. Bora giri. Giri tegadhi. No atu inyo ne moito ogemu horeru. Waka na worship wakua mau. Matanda tu. Wali ya kea ya kamuru. Buroti maguta. Danoka na mochiga. Kana kahili. Aja. Oka na worship. Worship. That's the power of worship. Hali ya mudrumi waka agutu kilo ugu. Eto da zi. Eh. Da zi. Da zi.
Leto leto hale kafiyo. Na maitho mare gwonu thu. Eh. Adosio ni mo. Taru wana ni tura worshipuri. For sure taru Atumia tacio. Ma hoda gira wara wa hoto sio. Ukiona ka akitha itha mudru mecho ginya ritho. Ni mudru ritho ine ne viugu ta nduthi. Ithe ta nduthi ugu. No ahedo ya wendo ine. Aha no ugu. Na kanu akashuha. Eh. You're not going to say you're worshiping. I know. One more time, more call. Repassion. I'm a car. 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 I'm My God! Kunu kwa data yari. My daughter, ne kunyoro ruka. They don't care about their makeup. Yes, they don't care. They are this power. Never did you dania. The power of worship. Na kekiri ye kuma na kuhara na worship ma. My God. No kinya guma na kibu. Akali na yobu kaiwa. Yes. Yes. Kaiwa. I'm telling you. Mwakoi watu 2022. This is the secret to win. Turang ma COVID ini. Turang ma economy gu. Kine kiku tutendi ako kinya na kumbole. Worship. It is powerful. Akiko gona. It is powerful. Yeah. Na kiko gona. Kiko gona. Kwa worshipu. Gayaku. Kiko gona ini yake. Mothejeri ni wake. Na iko gona. Uconnecti maduma sio mothe. Na umira. Umeomoka. Na dakwira worship dire uthaka. Mudo kinya kwiraga kuneana. Eh. Na kinya ni ndekire ugwe. Daine irone Atumia na. Ndehede okuga wathana. Eh ni. Dakumiyo dakira. Daruga mete buke kasara. I remember. Riu ri dokiraga rushini kafuja 350. Eh. Kasi fuja to 52 higi. Kasi kwa gira campaign manager wako. Mwode diya ya na abia. Adoa madhule. Kana maikare. Diko kura geti. Spea ni pesa. Taki doko. Besa siyo nisi ya maguta na kure hado. Ha campaign huwa hini. Toka si gaya niya. Giri dhano. Gige kira higi. Gige kane ya na. Naguka diya ya na. Gaguma hado heta kwa mweki. Gari giri la. Gidi kukinya jiro uri. Kakora Atumia mena tisha shisha kwa na mashuka. Gaguwa mauka huti ya suisi. Viti maya kame tuwa neo veri. Tena jei jei. Tena esikoti. Arebebebebebebe. Gaguwa hari nini nini nende ini ruo kwa ja. Daima jini. Hatini fukuri ya ruo bori nini ya dekwo. Gaguwa etuwo. Shodi kwetaka jesu na agai. Nari udeko. No. Wamu tingo nye lako kwetire. Wamu tingo nye. Mwega. Na leo kuna kuguetu. Duo kini watu hivu kuna kieto. Amudu wana kweta na jimu ayune. Na mudu kweta kwini jeni. Na ajagi. Karu wa mutingwe. Leke gwele. Maka ugate mwada nyamu nene. Tueta kiri la kuna jeje ya geto nyabuge. Denga umagari gama joy. Nitu kekuko kikara. Kikwa neko chino neko milo. Amu huko ganyita iko milo. Tukikina jiro. Hale ya shoka. Dile kidu. Kambini manita chilege tiri. Wahera siyo the hadu hamwe. Naruti ya wea. Nature hithiru wai. Umenye nagoe kagato manaigi. Duga dina mtu onao. Nadi. Ona ndi weka na ndi kuma ngari na ole ruto gari ne kokumio ari dinya maga mergera bodyguard yako fana ke joinya ne gochiru ndi mudo kosa betita.